Mtazamaji, nipo na msemaji wa timu Nifa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa mtandaoni kuhusiana na Nifa na Ally Kamwe. Watu walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea. Bwana msemaji wa Nifa, vipi kwa? Niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Chawa Yesu au unaweza ukaniita msemaji wa timu Nifa kabisa, ambaye nimechaguliwa na mashabiki, lakini pia na boss Nifa akanipa blessing, akanambia God bless you kwa kuchaguliwa kwa msemaji wa timu Nifa. Sawa, kinachoendelea hiki ni nini kwa upande wako wewe? Kitu ambacho kinaendelea kuhusu Ally Kamwe na boss wetu Nifa, sisi kama timu Nifa tunasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu boss wetu ni mwanamke, sawa? Kwa kama ni mwanamke lazima aolewe. Apate mwanaume aolewe, azae kama vile yeye alivyozaliwa. Tunashukuru yeye kwa kuonyesha yeye kwamba yuko kwenye mahusiano na Ally Kamwe. Tunajivunia kwanza kuwa pia na Ally Kamwe, kwa sababu hii inaongeza ukaribu. Unajua Nifa ana ndoto ya kuja kuwa mdhamini wa Yanga. Kwa kadri anavyokuwa na Ally Kamwe vile anampa za ndani kwa mtaka kudhamini we hivi, anampa process za kudhamini. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu ukitaka kwenda kwenye maji lazima una mtu anayejua maji. Kwa kama nataka kuidhamini Yanga lazima una mahusiano na mtu ambaye anajua kwamba Yanga inaenda vipi, inaenda hivi, inaenda hivi. Kwa sisi tunafurahi kwa hayo mahusiano, na ni mahusiano ambayo yameweza kuvunja au kutrendi ndani ya Tanzania kwa muda mfupi. Na kama tunavyojua kwamba Ally Kamwe bwana, sisi kama timu Nifa tunapenda kumwambia hivi, Ally Kamwe alishawahi kuoa. Alipooa ndo yake haikuduma hata mwezi. Sawa Okay, tuseme labda mapungufu alikuwa kwa mwanamke. Sasa basi, boss wetu tunamjua kwamba ni mtu ambaye hana mapungufu. Kwanza ni mtafutaji, ni mwanamke mpambanaji, kwa hiyo hata mpa mzigo wa Ally Kamwe. Kwa sisi ambacho tunamwambia Ally Kamwe kwamba tunakuomba kama umeingia kwenye mahusiano na boss wetu, mimi kama msemaji wa timu Nifa napenda kumwambia kwamba hatutaki umchezee boss wetu, tunataka mfunge ndoa. Na kama ukimpenda boss wetu ukaja ukamuumiza kimahusiano, sisi kama timu Nifa, mimi kama msemaji, yani wewe tutakuroga vibaya mno. Utafanyaje? Tutamroga kwa sababu haiwezekani yeye anachezea watu afa na waache, unaona Kwa hiyo tunataka adumu na boss wetu ili boss wetu aendelee kuconcentrate katika kudhamini Yanga. Hata kama sipoidhamini leo, mwaka kesho kutwa ataidhamini. Lakini sasa kama akimtenda kwenye mahusiano, ina maana atamkata tena boss wetu. Boss wetu anaweza katoka nje ya nini? Nje ya malengo yake ya kuidhamini Yanga. Kwa hiyo tunaomba mahusiano yao ya dumu na tupate tunasema tupate zao la ndoa, sababu matunda ya ndoa si watoto. Kwa hiyo tunataka watoto wawepo, watoto wa Ally Kamwe na boss Nifa. Wewe unaonaje kwa upande wa hawa watu wawili? Nani kampenda mwenzake mpaka hapo? Swali zuri. Yaani mpenda mwenzake ni Nifa. Nifa ndo kampenda Ally Kamwe. Ally Kamwe anaweza kumtongoza Nifa. Nifa ni mwanamke ambaye wewe huwezi kumtongoza. Utamshawishi kwa lipi? Maana tunajua mwanamke ukitaka kumpata unamshawishi, nitakupa gari, nitakupeleka Dubai. Unaona Lakini sasa Nifa mwenyewe anajipeleka Dubai. Nifa mwenyewe na magari makali. Juzi kanunua gari la milioni 700. Milioni 700, hakuna mwanamke wote Tanzania ambaye ni maarufu alishaye kununua gari kama hilo. Ushaelewa Sasa wewe unafikiri Ally Kamwe amemwaahidi nini Nifa? Yaani kilichokifanya amshawishi Nifa kwamba nakupenda Nifa, nitakupeleka Dubai au utakununulia nini? Hana cha kumshawishi. Kwa yule Nifa ndo kapenda. Yaani nikwambie Tanzania hii hakuna mwanaume kumtongoza Nifa. Hakuna mwanaume kumtongoza Nifa. Yaani Nifa ni yeye akupende afa kutunuku basi. Bana. Kwa Ally Kamwe hana uwezo kumtongoza Nifa. Nifa yeye ndo kampenda. Kamwambia kwamba kamwambia mimi nimekupenda tu niwe na wewe. Kwa sababu Ally Kamwe hana chochote cha kumshawishi Nifa. Yaani in short kwa Tanzania hii hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kumshawishi Nifa. Utamshawishi kwa lipi? Kwanza unaonaje kwa upande wa Ally Kamwe? Mpaka Nifa anampa nafasi ya kumsogelea, kukumbatiana naye na kumuonesha anampenda. Anatakiwa afanye nini pengine katika nafasi ambayo amepata? Anatakiwa soge siku 7 ili aendelee kuwa na baraka ya hizo hela. Unajua Nifa akikumbatiana na kuambukiza utajiri. Kwa nafasi ambayo kama ameipata ya kumkumbatia Nifa, tayari Nifa pale kashamwambukiza utajiri. Kwa sasa kama jana kaoga, kaufuta utajiri, takiwa akae wiki hajaoga ili ule utajiri unaingia taratibu kwenye mili. Yaani zile baraka anazibeba. Sisi watu wa kanisa tunasema, mnabii akisema pokea pesa, tunasema hivi tunapokea. We receive. Kwa hiyo yani receive utajiri. Wewe unafikiri wanaume ngapi ambao wanatamani kumkumbatia Nifa? Kumhagi tu hivi yani. Wengi mzee. Sasa yeye kaipatiwa nafasi, yaani inabidi akatoe shukrani msikitini. Sasa unadhani Nifa amevutiwa nini kwa Ally Kamwe? Kama Ally Kamwe anajulikana, mambo yake yote anajulikana, kanavutiwa nini? Nifa kitu ambacho amevutiwa kwa Ally Kamwe kwa sababu
mwisho wa siku Alikama atakuja msemaji wa Yanga na bosi wake atakuwa ni Nifa. Kwa sasa kitu ambacho Nifa amevutia kwake sababu ya ule usemaji. Kwa hiyo huyu mtu niko naye karibu, hata mimi nikishaidhamini Yanga atakuwa anasemea vizuri Yanga. Sababu kishasemea Yanga si ndio tayari anasemea product za Nifa. Kwa Alikama ni mfanyakazi wa Nifa anayekuja mbeleni kama anavyofanya kazi kwa GSM ipo na yeye atakuja awe msemaji au awe mfanyakazi wa Nifa. Alivyo kwa GSM. Sasa kama hivi alivyo kwa GSM. Sana fanya kazi Yanga. Na maana bosi GSM. Kwa itafika wakati bosi wake atakuwa Nifa. Yaani pale Alikama kamkumbatia bosi wake ajaye kwa sababu Nifa anataka kuidhamini Yanga. Kwa pale yani ni bosi na mfanyakazi lakini sasa bosi kampenda mfanyakazi. Unaonaje sasa kwa upande wa Nifa? Huyu Alikamwe atamuweza Nifa kumeza Alikama, Alikama kumeza Nifa? Alikama kumeza Nifa. Ndio maana nikakwambia hivi, Nifa ndo kampenda Alikamwe. Sio Alikamwe kampenda Nifa. Alikamwe kama angempenda Nifa akamtongoza, hapo ndo angemshindwa. Lakini kama alimtongoza lakini Nifa akampenda, haiwezekani Alikamwe asimweze Nifa. Sasa watawezana wote? Watawezana kwa sababu Alikamwe sikampenda Nifa, alafu na Nifa yeye kampenda. Kwa hiyo watawezana kwa sababu Nifa anampenda, mwanamke akishampenda mwanaume anamheshimu. Lakini wewe unaonaje kwa upande wa Alikamwe? Ni kweli ataamini kwamba kweli anapendwa au pengine yule Nifa anataka tu kuwa maarufu kupitia Alikamwe? Nifa hawezi kuwa maarufu kupitia Alikamwe sababu Nifa ni maarufu tayari. Na kama ni kiki zinafanyika, mwisho wa siku Alikamwe lazima atabeba kwa sababu gani? Kwambie kitu kimoja. Kuna movie moja inaitwa Love Doesn't Cost a Thing. Kulikuwa kuna mwanaume, kuna dada moja alipewa gari akaharibikiwa gari. Alipoharibikiwa gari, akamfuata fundi garage ila hana hela kumlipa. Kwa hiyo fundi garage akamwambia, "Ili nikutengenezee gari yako mama yako asikupige. Tujifanye kama sisi ni wapenzi shuleni nini." Hivyo kwenye kujifanya ni wapenzi, mwisho wa siku wakawa wapenzi wa ukweli. Kwa kama wao wanafanya kwa kutudanganya sisi, mwisho wa siku Alikamwe lazima atapata. Sababu hivi kadri mnavyosogeleana watu wanavyoambia ndio upendo unakuja. Unakuja taratibu, lakini mimi ninachoamini ni kwamba wale wako pamoja. Wako pamoja na maana Nifa yani pale ni bosi na mfanyakazi. Alikamwe mfanyakazi wa Nifa. Kwa sababu Nifa sasa atakuja baadaye aidhamini Yanga. Kwa pale ni bosi na mfanyakazi. Haina shida. Tunavyofahamu mwanaume anatakiwa awe na sauti kwa mwanamke. Unaona vipi kama Alikamwe atamuoa Nifa? Anaweza kaongea chochote ambacho pengine kina kumfokea kama Nifa kwamba hii jambo silitaki. Hawezi kumfokea. Utamfokeaje mwenye hela? Yaani Alikamwe hawezi kumfokea Nifa. Tumechelewa kuja nyumbani. Kwani taanzia utamwambia niko kwenye biashara nafanya mahesabu. Utamfanya nini? Ulinipenda nikuta na biashara kama unataka ondoka. Atafanya nini? Kwa Alikamwe lazima atajua kwamba huyu mwanamke ambaye nimemuoa ni mfanya biashara. Ana maduka mengi. Kwa hiyo lazima yeye azungukie afanye hesabu, sawa akae na wale watu ambao weka kama wasimamizi. Kwa hiyo hata kuwa na cha kumfokea lazima atakubaliana naye. Atatulia. Alikamwe atatulia. Kwa sababu kwanza Alikamwe mwanamke wa kwanza, unajua unaweza kuoa mwanamke kama ni chuma ulete. Yaani mwanamke unamemwoa kila siku mwanamke nipe milioni 1, nipe 300,000. Unakuwa kama chuma ulete. Lakini sasa Alikamwe kwa Nifa hawezi kumuona, hawezi kumkata sababu yule ya Nifa sio chuma ulete, yani yeye mwenyewe ana hela zake, anaweza simomba hata matumizi. Unaona? Kwa hiyo Alikamwe ana relax. Kwa hiyo lazima atamvumilia Nifa kwa sababu kwanza Nifa ni mwanamke, kwanza atajiona mwenye bahati. Nifa ni mwanamke ambaye amekamilika. Kuanzia kukamilika anasema kuanzia shepu, kuanzia uzuri na hela anazo. Kwani ni mwanamke ambaye amekamilika. Kuna wanawake wengine wana hela afu kunyuma mna kitu. Shaona lakini Nifa yeye kwanza ni sister dum. Ana shepu, ana sura nzuri, ana mwanya, anapendeza, afa ana mihela. Yaani yule ndo kila binadamu atamani aishi maisha kama. Yaani yule hana upungufu. Unaona? Nifa hana mapungufu. Yaani yule ni binadamu yule ambaye hana mapungufu. Amekamilika kwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Afa amekamilika na upande wa riziki. Kwa ni mwanamke kamili, kiumbe kamili. Kasoro tu dhambi. Kasoro dhambi hizo anazozitenda. Ambazo hatujui ni dhambi gani anatenda. Yaani unajua kila binadamu ana dhambi. Hakuna mwanadamu kuna kusema uongo. Hakuna ambaye hajakamilika katika upande wa dhambi. Katika upande wa dhambi hakuna ambaye hajakamilika. Lakini kuhusu upande wa muonekano na maisha kibinadamu sisi, kwetu sisi, amekamilika kila kitu. Wewe unaonaje sasa Nifa? Yule ni Muhaya. Alikamwe ni Mpare. Kwa mila desturi za Kia na mila desturi za Kipare wanaweza wakaendana? Wanaendana kwa sababu tuseme wakishakutana hawa hivi. Huyu Muhaya huyu Mpare. So wanaambizana kwamba sisi Wahaya hatutaki hiki na Wapare sisi hatutaki hiki. Kwa hiyo wakishakubaliana basi wanaishi. Afu kiangalia
hatuna mambo mengi, waya hawana mambo mengi. Unaona sasa waya tabia zao desturi. Kwanza siku hizi mambo ya desturi yashakufa Bukoba hamna. Zamani Bukoba ulikuwa unaenda unakaa kwenye nyasi chini. Kwa siku hizi wanakaa si adimu sana. Kuta wachache sana sio mmeweka manyasi mnakaa pale chini. Ya zama mlikuwa mnalia kwenye mbabi, zile mbabi za migomba mnaweka ndizi. Kwani siku hizi watu wana sahani. Kwa mambo hayo yashapitwa na wakati. Sasa hivi kinachoangaliwa ni mapenzi kati ya mtu na mtu. Kwa mimi na hakika wale ndio kwenye ndoa watadumu. Na sisi kama Timu Nifa tunasema Alikamwe umtunze bosi wetu katika shida na raha. Hatutaki kumwona bosi wetu anasikitika. Maana akisikitika biashara zake haziende, anabeba watu nyuma sana. Ana watu wengi nyuma. Alikamwe sasa ni mtu ambaye anapendwa sana na wanawake. Kila sehemu akienda mkoani, kila mwanamke anatamani amshike, anatamani mpenzi wake. Itakuwa vipi kama Nifa akifahamu hilo kwamba Alikamwe na wanawake wengi ambao wanamhitaji? Hata Nifa anapendwa na kila mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye hataki kuwa na Nifa kwa Tanzania hii. Hayupo mwanaume ambaye hataki kuwa na Nifa. Cha msingi ni kujielewa na kujiheshimu. Ushaelewa? Hivi unajua kwamba umaarufu wa Nifa ni umaarufu mzuri kuliko umaarufu wa nani? Wa Alikamwe. Umaarufu wa Nifa ni umaarufu wa hela. Ushanielewa? Yaani Nifa yule, unajua Nifa wake ni wa hela. Kwamba ni mfanya biashara ana hela, huo ndio umaarufu wake. Alikamwe yeye umaarufu wake ni wa nini? Na usemaji. Anasema ili afanye nini? Apate hela. Nifa yeye ni nani? Ni maarufu wa, yaani hela ndo zimemfanya awe maarufu. Sijui unanielewa? Yaani kuna kuwa maarufu afu ili upate hela. Alafu kuwa maarufu baada ya kupata hela. Kwa Nifa yeye maarufu wake ni wa hela. Hana sababu ya kutafuta kiki, ni maarufu wa hela, ni mfanya biashara mkubwa. Kwa hiyo yeye pale hakuna cha kuwachanganya wote. Kwa hiyo Nifa anajielewa, anajua anapendwa na wanaume wengi lakini anamchagua mmoja. Hata Alikamwe anajua anapendwa na wanawake wengi lakini ndo anamchagua Nifa, anakuwa naye. Na sisi tunaombea ndoa yao ifungwe haraka iwezekanavyo ili mambo yatulie. Sasa Nifa ni mdhamini mkuu wa Yanga wa miaka ya mbele inayokuja. Sawa, maliza na hili hapo. Wengi wanasema Nifa huenda hii gari alionunua kwamba inawezekana hajanunua kwa hela yake mwenyewe, pengine amekopeshwa ama kuna biashara anatangaza. Kwa namna unavyomtazama Nifa kweli ana uwezo wa kununua gari kama hiyo alionayo? Nifa. Wewe kwa namna unavyoona ukipita pale Sinza unaona kuna gorofa limeandikwa Nifa Mall. Wewe unafikiri limejengwa kwa shilingi ngapi? Nifa Mall ile unaopita Sinza pale. Unafikiri limejengwa kwa shilingi ngapi? Wewe unafikiri Nifa biashara anazofanya? Mimi kuna watu watoka kupigia simu. Tuunganishe na Nifa tunataka product nasikia. Wewe unafikiri anaingiza shilingi ngapi yule? Kwa ile gari alilonunua ni gari ambalo anastahili kuwa nalo na ni kwa hela yake ye mwenyewe. Nifa ni boss, kuna watu wako nyuma yake wafanyakazi. Yaani yule ni boss, anaingiza hela, mzunguko wake ni mkubwa. Kwa ile gari ambalo amenunua kwa milioni 700, amenunua kwa hela yake na kuna aliyemchangia, ni pesa yake ye mwenyewe. Na ana deserve kumiliki lile gari. Tena anatakiwa amiliki gari zaidi ya pale, anunue hata Lamborghini. Kwa sababu ni mfanya biashara. Unajua biashara ndio ina hela Ndio maana kuta tu ni viongozi lakini bado wanawekeza kwenye biashara. Kwa biashara ina hela na ana mzunguko mkubwa hela. Kwa ile gari ununua ni kwa fedha yako. Unajua ile gari amelinunua alafu limekuwa maarufu. Yaani Nifa ni kama Makau Tanzania ndio kanunua gari peke yake. Hakuna wengine walionunua. Kwa sababu kanunua gari limekuwa maarufu, kila mtu analiongelea. Unaona Wewe unafikiri wangapi wanunua magari? Ile kununua gari watu washaongelea. Yaani imefikia hapa alipo nunua itakuwa mpe pia na hela kufanya marketing. Maana kafanya marketing pia. Kwa unaweza kuona kwamba wengine wanamponda kitu kidogo afu unakuta mtu anayemponda mwenyewe hana hata bajaji. Ushaelewa Kwa Nifa pale ile gari amenunua kwa bei yake na gharama yake milioni 700. Hakuna cha kuogopa pale. Sababu unaona vitu anavyomiliki, anamiliki Nifa Mall. Kujenga kumiliki gorofa kama pale Sinza mzee. Wewe ogopa. Mingi sana. Sana.